Mimi ni Pastor Lynette Otieno wa kanisa la Word of Grace Community Church. Nashukuru siku ya leo imekuwa siku ya ajabu sana maishani mwangu. Sikujua nitakuwa surprise kwamba leo ni birthday yangu. Nimekuwa surprise na watoto wangu. Nimepata zawadi, nimekatiwa keki, nimefurahiwa. Nashukuru Mungu sana kwa wote ambao walifanikisha jambo hili. Nashukuru sana watoto wangu wote, nawapenda katika jina la Yesu. Mungu akazidi kuwainua, akazidi kuwatendea mema, akazidi kuwabariki, akazidi kuwafanikisha katika njia zenu zote. Nasema ni asante sana sana sana, Mungu awabariki. Sikujua, mimi sikujua, hata nilikuwa nimesahau. Mimi nimeshangaa kushtuliwa tu. Nikiambiwa happy birthday, mara ndio hiyo nimemwagiwa maji. Nashukuru sana kwa upendo huo. Sikujua imekuwa ni surprise. Ilikuwa surprise kwa sababu sikujua nitaoshwa leo. Yes, kwanza tulidanganywa tutapewa kitu. Kutoka nje haikuwa haikuwa chini tulikuwa tunatarajia. Na ilikuwa tu ni kuoshwa. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu Mungu, nimeona kazi ya Mungu katika maisha yangu. Kwa birthday ambayo tumefanyiwa siku ya leo, I wasn't expecting such a thing. Tumeomba the whole day, but mwisho wake tumkasaprasiwa na birthday. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa hii hatua ambayo Word of Grace Community Church inafanya kwa ajili ya washirika wake. Saa hii nikiwa nimesimama hapa na kanyaga 28. Kwa majina naitwa Felix Okumu, mshirika wa Word of Grace. Kwa siku ya leo imekuwa siku njema, mbali na matarajio ya kwamba tungeendelea na service yetu kama kawaida, lakini nimeona kulikuwa na sherehe na tena kukawa na ishara nyingi tena sana za upendo, na nimeshukuru sana. Mimi kwa maisha yangu sijawahi celebrate siku yoyote ya birthday, na sijawahi tarajia kucelebrate birthday, but nimeshtuka kama nimekuwa surprised hapa kwa kanisa yetu kwa ajili ya upendo, na nikafanyiwa birthday, nikaoshwa na maji, na kisha nimefurahi sana na nikaona upendo. Kutakia kila laheri Kudoi TV kwa safari ambayo imeanza. Mungu akuwe ndani ya hiyo safari, na tukiangalia historia ya wale wote ambao wameinuka, tunaona ya kwamba kuna makuu ambayo walipitia, na kuna shida ambayo walipitia, na kuna mahali walianzia. Kila safari inaanza na kuinua mguu na kuweka mguu step moja. Ukienda hivyo aste aste, unapata kwamba umefika mahali. Kobe anaenda pole pole, lakini kwa mwenda wake wa pole anafika mahali. Kwa hivyo ninajua ya kwamba hii safari ambayo tumeanza kwa upole tukiwa watoto wadogo, tunajua Mungu ataendelea nasi hadi tufike mwisho. Kudoi TV, you are big, you are big, you are big, and you are going far. May Almighty God make you reach your destiny. Nimefurahi kwa Kudoi TV. My name is Velma Atieno and I am a girl and nimefurahi Kudoi TV. Thank you. Introduction in a play hard to get. But niko hapa siku ya leo kuintroduce Kudoi TV. Watch out kwa shows zinaua. Morning breakfast tutakuwa pale. Kids corner tutakuwa pale. Hata relationships corner zitakuwa pale. Men talk, ladies. Watch out, man. Hii inakuja kuua. Subscribe, subscribe. Kudoi TV. Hii ni Kudoi TV. Habari za kuaminika kila wakati, kila mahali.